Kwa Margaret Wanjiru, tuliona pale wa Margaret Wanjiru aliambia president wetu utakuja kunitafuta, nilikupigia kura sana hapa Nairobi. Na tukiangalia Margaret Wanjiru kitambo alikuwa ODM, wewe kama wafuasi wa ODM, mkubwa wa ODM na unatafuta pale seat Korera ward na ODM, Margaret Wanjiru akiweza tamani kurudi nyumbani kwa ODM, unaweza mkaribisha? Mimi kama Nuruokanga, mtu akisha toka kwa chama asiruhusiwe kurudi. Ile ni kama umeoa mwanamke amekuacha, umepata pesa anataka kurudi, anarudi juu ya pesa, arudi juu ya mapenzi. Ni pesa umepata anataka kukula pesa. Mimi kama Nuruokanga nikiachana na mwanamke ni hivyo. Ile ubaya uliona kwangu bado iko. Kama nilikuwa nanuka bado sijaoga. Wanawake ni polisi ni nani? Polisi hawana mshahara waende. Polisi ni nani? Masomo yake ilikuweka kwa barabara kuendesha Nissan ya wenyewe. Mimi nikiwachana na mwanamke siwezi rudiana na yeye. Haki ya Mungu aiswea. Hiyo mimi ni sheria yangu. Kwa hivyo mimi naambia wale viongozi wa ODM, atutake Margaret Wanjiru mahali popote. Akae tu hapo UDA. Anasema Ruto atakuja kumtafuta. Kwani yeye ni nani? Margaret ni nani? Ni Mungu. Tungesema tunaona Apostle Nganga alisema mkiguza hiyo kiwanja mtajua mjui. Sijuzi karibu Murko menda akufe. Na ndege ilianguka chini. Nganga alituma bullet huko. Huyo ndio mtu tunaamini. Hii mambo ingine Margaret Wanjiru hii, hii ni sarakasi anatafuta arudishiwe hiyo shamba. Nganga ndio mwanaume anasema wazi kwa media, I swear before God, hiyo kiwanja mkichukua mnalala. Amejiamini na akona Mungu ndani mwake. So Margaret Wanjiru ni porojo, alikuwa anatafuta TikTok kutrend. Na alipata TikTok akatrend. So yeye apambane na hali yake. Hiyo kora yake sisi hatutaki. Raila Odinga, in fact Raila Odinga amesaidia wa Kikuyu sana. Lakini wa Kikuyu hawana asanti. Asanti ya wa Kikuyu ni mateke kwa Raila Odinga. Ni mchawi, ni kitandawili, ni mugoroki. Sijui ni nini. Yani wameweka mpaka watoto wale wamezaliwa Mount Kenya wadogo wadogo. Ati hajatairiwa. Umesha ilala na Raila ukaona hajatairiwa. Ati Raila ni mzee. Mimi naambianga ndini nyoro. Anaambia Raila ni mzee. Dini Nyora ameoa. Achukue bibi yake. Afungie Raila na bibi yake kwa rumu moja. Kama hatapata mimba, Raila ni mzee. Unaita aje mwanaume mwenzako mzee? Na akona bibi. Aido jinga ajalalamika. Na Aido Odinga ako sawa. So mimi naambia watu wa Mount Kenya, hii vita nyinyi ndio mumeleta. Kila wakati mnatusu Raila. Kila wakati ni Raila. Mtoto mdogo mwenye hata baada ya juu kujipanguza. Mtu kama Sabina Chege, Uhuru Kenyatta ndiye alifundisha Sabina Chege mwanamke anabadilia suruari kwa siku mara mbili. Anatuzi Uhuru Kenyatta. Sabina Chege hakuwa anajua kuvaa. Anashinda na suruari moja mwezi mzima. Uhuru amekuja akamfundisha kuvaa, anamtusi. Anatuzi mpaka Raila Odinga. Bwana Raila Odinga, ile kazi amefanyia wa Kikuyu, hakuna mtu atawafanyia. Raila Odinga akisema Kibaki tosha, kwani Kibaki alikuwa Mluya ama alikuwa Mjaluo? Sasa alikuwa Mkikuyu na Raila akasema Kibaki tosha. Kibaki akaongoza. Kibaki akamwibia 207. Baba akafanya na yeye handshake. Bwana, watu wa Mount Kenya wametubeba ujinga vya kutosha. Watu nyinyi, watu wa Mount Kenya, nyinyi mumefanya sisi kabila zingine kama wakimbizi wa hii nchi. Na siku moja pia nyinyi mtakuwa wakimbizi. Hiyo ndio ukweli ya mambo. Hii tabia watu wa Mount Kenya wako nayo, wawache. Vita zao zibaki huko Mount Kenya. Sisi kama Waluya hatujai pigana. Vyama ziko huko mingi. Tuko na DAP, tuko na Ford Kenya, tuko na sijui ile ingine ya Jirongo. Tuko na vyama amani, tuko na vyama mingi na tupiganangi. So Mount Kenya, mheshimu Raila Odinga.
So hii Mount Kenya ndio analia sana. Kwa sababu hao ndio business. Wakati tulikuwa tunaenda maandamano, wanasema tunaribu biashara zao. Saa hii wanataka maandamano na hatuwezi fanya. Saa hii tutafanya maandamano East Africa. Yubaba ni president wa East Africa. Hatutaki kufanya maandamano Kenya. Tumechoka. Kwa sababu unasaidia yule mtu ambaye ako na akili. Baba, wakati mafuta ikipanda, akiweka maandamano, ushasikia mafuta imeshuka Nyanza peke yake? Inashuka Kenya mzima. Ninyi watu wa boda boda endeni, ninyi ndio mlifanya hata hii kura tukaluzi. Mlikuwa mnakimbizana na mapikipiko. Ruto, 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 Ruto. Simwende mkunywa mafuta ya 50 bob. So, sisi tunasema kama wa Kenya, enough is enough. Asla. Nasikia watu wengine wanasema ati Raila Odinga akitoka atawacha Kenya kwa pengo. Bwana, ile timu ambayo inakuja kupigana na Ruto sio timu rahisi. Sasa hivi unajua Raila Odinga anatuambianga tusifanye hivi, tunatulia. Anatuchuna makucha. Wacha baba aende ndio Ruto ajue wanaume wako hii Kenya. Wacha tu baba apishwe. Akalio kiti ya AU president. Ndio Ruto atajua wanaume wako hii Kenya. Hata lala. Kila wiki atakuwa ananishika. Ama anifunge. Yo hata maiti ananishinda. Mwenye amekufa na mimi niko hai. Amenishinda. Niko Kenya. Na lala njaa. Hakuna kitu. Ruto kazi yake ni kitandawili, kitandawili. Kutega, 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 kutega. Tumechoka. Uko na swali lingine?